لما جينا محمد رمضان استاذ نتوقع مسجد ابن تيمية لو كبيته نعم karibu sana katika kipindi chetu cha leo. Asante sana. Ningependa kuzungumzia hilo jambo la mwisho ambalo amelitaja Ukhti Fatma kuhusiana na vile watoto wana fursa nyingi, wana fursa kubwa sana ya kutumia simu wakati ambao wazazi wao hawaezi wakamonitor kile ambacho wanakifanya. Na imefikia mpaka kuwa watoto wana ujuzi zaidi ya wazazi kwa teknolojia na vitu vingi ambavyo vinapatikana katika simu kupitia utandawazi na pia kutazama filamu kwa simu kwa sababu siku hizi inawezekana. Sheikh, ni kama wazazi ama wameacha teknolojia. Teknolojia sasa hivi ndio imekuwa ni mwongozo wa watoto. Na pia wazazi wameachana na jukumu lao ikakuwa pia walimu ndio wazazi wa watoto na teknolojia ndio walimu wa watoto. Mzazi anabakia tu kulipa school fees basi. Sheikh, ningependa tuzungumzie jukumu la wazazi kwanza kwa sababu vijana kuwa na mienendo potovu ama mienendo yenye uongofu ni jukumu la mzazi ama pia ni jambo ambalo mzazi anaweza kuchangia. Kawaida tabia ya mtoto inatokamana na wazazi wake. Kama wazazi watakuwa hawana tabia nzuri na watoto ndio wanakuwa hivyo. Kwa hivyo mtoto anatakana awe chini ya babake na mamake ama kwa chini kwa yule ambao kwamba anamlea. Na hakikishe kila mwenendo ambao kwamba anafanya mtoto ana monitor, anamfuatilia hiyo mwenendo. Na ndio unaona Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ku anfusakum wa ahlikum nar. Wanasema okoeni nafsi zenu na watu wenu na moto wa jahannam. Kwa hivyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hawezi kuketi tu basi. Mtoto anafanya kinyo anataka. Hapana. Hasa tani katika hizi marikizo. Anatakana mzazi angalie mtoto wangu anaangalia nini, anauchi nini. Zile simu wako nazo ni nini naangalia kwenye runinga. Kwa hivyo jukumu la mzazi ni kubwa zaidi kuliko hata jukumu la mwalimu. Kwa sababu mwalimu mara nyingi anafundisha tu, anafundisha shule na kuna mambo mengi. Lakini wewe mzazi uko na mtoto wako kwa nyumba muda mrefu. Naam. Muda mrefu usiku wote uko naye. Kwa hivyo lazima akiamka wewe unajua anaamkaje. Kwa hivyo lazima kazi ya mzazi ni kubwa zaidi. Naam. Na ukiona mambo yamekuwa hivi ni kwamba wazazi wameacha majukumu. Tabia za kuwalea watoto vizuri kwa misingi misingi mizuri, misingi ya dini wengi wameacha. Wameacha walimu. Naam. Wameacha maustadhi walimu wa shule. Wao sasa ndio wanafanya hiyo kazi. Na pia wakawaachia vijakazi hiyo kazi ya kuwalea watoto. Na pia ikafikia mpaka kuwapeleka watoto shuleni wamewaachia madereva wa basi za shule. Ama kama shule haina basi kuna wale ambao wameachia watu wa pikipiki. Naam, na kuna tukio moja, hasa ni matukio mawili. Moja ilifanyika hapa nchini Kenya na nyingine ilifanyika nchini Uganda. Kuna mama moja huko Uganda alituma voice note ya dakika 9 akisimulia jinsi mtoto wake wa kiume wa umri wa miaka 6 alikuwa yeye tayari ashafanywa. Yaani amefunzwa tabia zingine katika jamii yao huko. Ila kwa yule mtoto wa miaka 6 tayari washajua kufanya mambo ambayo hawafai kuyafanya na akafuatilia akapata kuwa baba yake kuna rafiki yake mmoja wa umri wa miaka 6 alafu yule ana ndugu wa umri wa miaka 18 alikuwa bado pia tabia ile wamefunzwa na baba yao na watu wengine katika jamii. Voice note ya dakika 9 akizungumzia. Na wakati alikuja kujua ilikuwa yule mtoto ameshapitia yale mambo, amefanyiwa mara nyingi sana mpaka hizi kukumbuka amefanyiwa mara ngapi. Na pia tukio lile lingine pia nataka kutaja ni kwa kuna mama mmoja huko nchini Kenya alikuwa amempachika ile jukumu mtu wa pikipiki kumpeleka mtoto wake mdogo shuleni, mtoto wa kike. Na alikuwa yule mtoto anapelekwa mapema sana lakini anachelewa shuleni kwa muda mrefu mpaka ikafikia mzazi anamuuliza mbona mtoto wako kila siku anachelewa. Yule mzazi akamwambia hapana, mtoto achelewi na muachia saa 12 asubuhi aende shuleni. Na nampatia mtu wa pikipiki. Alafu inafikia kuwa yule mtu wa pikipiki anapewa mtoto anaenda anamfanya mke anamchelewesha shuleni. Jambo la kusikitisha. Yaani Abdulrazak ukiangalia
wazazi kwa sababu gani wanakuwa hivi siku hizi? Kwa sababu unajua wazazi wamekuwa ni kama wako busy sana. Unapata kuna zile kazi ambazo wanazifanya. Unapata pengine kazi anafanya asubuhi saa 12, yani mpaka asubuhi saa 5 za usiku. Ama kuna zile kazi ambazo inamstahili asafiri. Na kule kusafiri ndio unapata muda mwingi, hana muda mwingi na watoto wao. Unapata mzazi kama unaweza pata mzazi ana tabia nzuri kwa sababu shamesema sana sana watoto wanachukua tabia za wazazi wao. Sasa unaweza pata mzazi ana tabia nzuri lakini ile mazingira ambayo amemlea mtoto wake ndio inamharibu mtoto. Na. Kwa sababu hata kuna watoto ambao hawaheshimu wazazi wao. Wazazi wanashangaa kwa nini mtoto haniheshimu. Hii tabia inatokana na zile vitu ambazo wanazitazama kupitia hizi simu ambazo wazazi wanaona. Kwa sababu mzazi anasema mimi nasafiri sana nataka kuzungumza na mtoto wangu. Kwa hivyo chukua hiki kidudu uko nakaa nayo ukitaka kuzungumza na mimi unanipigia, umeona? Na mtoto kama yule kwa sababu kuna zile wifi na kila kitu atataka kuangalia ni nini zaidi kwa hapa kama sio kupiga simu peke yake. Sasa pale unapata yaani ukiangalia mienendo ya vijana siku hizi inatokana na zile vitu ambazo wanazitazama. Si watoto peke yao, unaweza pata hata vijana wa umri mkubwa bado. Ningependa tuzungumzie hii mienendo. Ningependa tuanzie kwa mavazi, Sheikh. Sheikh, naomba utoe rai kuhusiana na mienendo ya kimavazi ambayo watoto wanayo. Vijana haswa. Naam, tukienda kwa mambo na mavazi, kawaida kijana hasa ni kijana wa Kiislamu inatakikana vae kutokamana na sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Vile Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha ndio afanye hivyo. Kama vile wanawake wameamrishwa kuvaa hijab, sheria hijab ya sheria, aya ni nyingi sana zimeamrisha wanawake kuvaa nguo za kisheria kutoka juu mpaka chini. Hivyo hivyo pia na vijana vijana pia nao hawajawatwa. Vijana hawakuambiwa kwamba wavae tu, ni muhimu amevaa. Hapana. Sio kuvaa ile una sag sagi masiruari, unatembea masiruari mesagi, sijui ukienda ta kurukuu unakuta hiyo makalio yametoka nje. Unaona ba? Hiyo ni hatari kubwa. Hizo sio mavazi ni bali ni tabia za kimaajabu maajabu. Ama mtu ameona mtu mwingine ametoka huko magharibi, hizo nchi za kimagharibi, atoboa maji suruali. Atoboa kitoboa na akaenda katoboa. Unajua anatoboa sababu ya gani? Lakini kwa sababu tu wewe unaona watu wanafanya fashion, unaona ni fashion. But sio kila fashion tunafuata bana. Tunaangalia ni wapi tunaenda. Man tashabaha bi qaumi fa huwa minhu. Kwa hivyo wewe ukiwaona watu wanavaa vijisuruali vina nini hino, na wanavaa basi wewe ni miongoni mwa watu. Kama wewe jamaa anavuta bangi tukuita kuna vitaji bangi pia. Unaona? Sasa ndio unaona mara nyingi tukiambia vijana wanasema ah mnatuhukumu sisi. Sisi tuhukumu. Bali sisi tuombe ukweli. Ndio tuombe ukweli. Inatakikana uangalie nguo gani na unavaa, nguo ya heshima kutokana na Uislamu na adabu. Wacha hata Uislamu katika society ya Kiafrika. Society ya Kiafrika hatukuwa na hizi tabia. Unaona, bali ni zitu ambazo kwamba tumeiga. Tumeiga tukiona tu kwenye TV mtu amevaa nguo moja, ameacha kama ni mwanamke ameacha titi moja nje. Na mimi kesho nitafanya. Sasa wewe utaona shida gani? Wewe ni matatizo. Ni matatizo yako. Bali natakana tuangalie je wazee wetu katika society walikuwa wanavaa vipi? Mbona tusiwaige? Babu zetu walikuwa wanavaa vizuri. Akivaa suti na vasuti mzuri. Akivaa suruali na vasuruali mzuri. Akivaa kanzu na kanzu mzuri. Shati t-shirt nzuri. Lakini siku hizi ni mtihani. Lakini ukiangalia siku hizi na ukizungumza kuhusu mtindo. Kwa sababu mavazi ni kila kitu. Kuna wale vijana siku hizi tunaona wanatoboa sikio zao, wanatoboa pua, wanavaa hizi hereni na pia wameenda to an extent mpaka wanafanya zile tattoo. Sasa ningependa kuuliza kama kwa dini ya Kiislamu inakubalika mimi nakataa kufanya jambo kama hili. Kwa sababu tunaangalia kuna wengine wanasema tamaduni yao inaruhusu. Kwa sababu wanasema kulingana na tamaduni zao wanakubaliwa kutoboa sikio. Sasa ningependa kuuliza tamaduni na dini yaani ina vitu mbili tofauti kwa sababu tamaduni inaweza kuwa inakubali lakini dini inakataa. Na tamaduni tukiangalia kama hiyo mtu atainganisha na tamaduni. Ikiwa tamaduni yetu ama tamaduni ya watu itakuwa inaingiana na Uislamu, hiyo tamaduni tunaikubali kama Waislamu. Lakini tamaduni kienda kinyume na Kiislamu tunakataa. Kwa sababu gani? Hawezi kuona mwanaume anatoboa masikio. Hiyo tunajua ni mapambo ya mwanamke sio? Ndio. Ametoboa mapua. Toboa mapua natakaje bana. Wale jamaa hao wenye wako huko juu, yakitoboa sikio moja labda kuna kitu anataka. Atoboa mbili ameshaolewa. Kijana kaolewa. Wewe mwenyewe hujui hata unatoboa masikio yote tu. Kwa hivyo kijana Muislamu hafai utoboe masikio. Ama utoboe vipuri, ulimi sijui nini.
haya yote ni haramu. Tashabahu bikaum, hiyo unajifananisha na watu ambao kwamba ni watu ambao kwamba hawana mwelekeo, wana mbele wala nyuma. Kwa hivyo Muislamu hafai kabisa, ni haramu. Wale bali anapata laana kwa kuwa anafanya hivyo, yule mtu ambao kwamba anajifananisha na wanawake. Allah subhanahu wa ta'ala namlaani kujifananisha na wanawake ama kujifananisha na wanaume. Kwa hivyo unakuwa unalaana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo vijana mara nyingi wamepotea sana kwa hapo, kwa kutoboa, kuweka hizo manyere. Tukienda kwa manyere za hizo dread, watu wanaweka kwa sababu ni dini yao hasa. Watu wale wa marasta, wao ni mambo yao, ni culture yao. Wao unaenda kwa hiyo culture kufanya nini tena? You have your own culture, sio? Uko na culture yako wewe mwenyewe. Unaona? In Africa tuko na yetu, hata yetu ya adabu ya nini. Nyere kitambo tulikuwa tunawaacha ama tunatoa. Kwa hivyo ni haram, na wala mtu akifanya hivyo ana laana katika Uislamu. Sheikh, kuna mmoja umegusia rasta, lakini nipenda ufafanue kwa mujibu wa swali hili. Kuna mmoja ameuliza, je, inafaa Muislamu kuswali na rasta, yani kufuga rasta? Anakubaliwa Muislamu, hasa hapa nadhani anamaanisha Muislamu mwanaume, anakubaliwa kufuga rasta? Wallahi kufuga rasta, bali kuna baadhi ya mashehe wanasema haina shida, lakini kweli ukiangalia ni kitu ambacho kwamba hakipendezi. Hakipendezi, bali mimi sina dalili kwa hiyo ya rasta asota. Kwa hivyo siwezi kuingilia zaidi. Naam. Lakini tukiingia katika sehemu ya mavazi. Naam. Siku hizi naona vijana wanazibana hizi nguo zao. Na kama wamevaa suti wanahakikisha ile suti ni suruali imebana kweli kweli. Sana sana dini nasema wanawake ndio hawafai kuvaa zile nguo zinabana. Lakini wanaume hawajagusiwa kuhusu nguo ambazo zinabana. Sasa sije na kwa vipi? Kwa sababu siku hizi tunaona wanazibana kabisa, unaona kila kitu. Alafu pia nywele zao siku hizi ni kama wanatia zile rasta. Hata achana na rasta, wanatia zile dawa kisha inakuwa na kama zile curls. Sasa katika dini ya Kiislamu kweli wanakubaliwa mwanaume kufanya vile, lakini kuna wengine wanajitetea nasema kwamba zile nywele wanaziosha. Sasa wanafanya tu kidogo kupaka zile jeli. Alafu suruali zao wanasema mimi nimeninepa, lakini unashangaa kuna zile size yako yani unaweza kununua. Sasa sikuzi kwa nini sijui vijana wa Kiislamu wanafanya vile na kubalika? No, hiyo haifai. Haifai bali pia ni uchi. Kwa sababu ukimwona vile anatembea kweli unaona na matatizo. Hata akiinama na sujudu vile nimesema awali ni kwamba unamuona vile yani maskini ya Mungu amebana. Makalio yenyewe unaona naenda akitembea 50 100. Wewe ni mwanamke una ya nini? Tabu gani wewe unajipatia tabu gani? Wewe unataka nani akutongoze? Wewe nini mbaya? Kwa hivyo ni matatizo, ni harama, haifai. Kijana vaa nguo ambayo kwamba jambana kabisa. Isikubani. Wewe vaa nguo ya heshima yenye kila mtu atakuona kwa heshima. Kwa hivyo haifai kabisa. Haifai hiyo kwenda kubana bana masuruari. Bali hata wanawake, wasichana pia wanafanya siku hizi. Wasichana pia wanaenda wanafanya fashion buibui. Lakini una baibu anaikata vizuri. Ukienda na msikitini maskini ya Mungu subhanahu. Wallahi mtihani mkubwa. Wewe yani mapambo hayafai kuonekana. Mapambo ya mwanamke hayafai kuonekana kabisa. Katika dini ya Uislamu usionyeshe mapambo yako. Na katika mapambo ya mwanamke kila kitu chochote ambacho kama mwanaume anaweza kuona kikitamani ni mapambo. Sasa unaenda umebuibui kubana na fara kuangalia mbele na unaona angara nyuma mtihani. Ah, maskini ya Mungu. Sasa si ndio? Ni mtihani huo. Si mtihani kabisa. Kwa hivyo wewe umeleta matatizo sasa. Tunaelewa? Hivyo hivyo vijana pia tukumbuke pigu siku hizi pia wanatamaniana wao kwa wao, eh? Vijana. Wanatamaniana. Wewe unaona ndio hivyo ujifanya. Bas. Baadaye wanaume wanakutamani. Lakini unasema wanatamaniana wao kwa wao. Sasa mimi ningependa kukuuliza ni nini inapelekea mpaka umtamani mwanaume mwenzako ama umtamani mwanamke mwenzako? Kwa sababu kuna dada mmoja nilipata kuzungumza naye, nikamuuliza kwa nini unampenda mwanamke mwenzako? Akasema imepitia ile wanasema dating ambayo kwa Kiislamu hairuhusu. Lakini yeye ni Mkristo, akasema mimi nilikuwa katika ile dating na katika ile process ya kukua na boyfriend wangu akaniumiza moyo wangu. Akaniumiza moyo wangu, pili akaniumiza moyo wangu. Ikafika pahali ambapo nikaamua sasa nianze kumpenda msichana mwenzangu. Sasa pengine kuna shida inasumbua kisaikolojia kumpelekea mtu kwanza kumpenda mwanamke mwenzake ama mwanaume mwenzake, kwa sababu haitokei tu akaamka siku moja akasema mimi naanza kumpenda mwanamke mwenzangu. Ami naanza kumpenda mwanaume mwenzangu. Ni nini hasa inakuwa chanzo cha hiki? Mimi hiyo swala ni ngumu zaidi na ina matatizo mengi sana society kweli. Imeharibiwa na hilo janga. Lakini chanzo ni nini? Chanzo ni nini? Wajua kawaida tumeacha tamaduni zetu. Tamaduni
iwe ni tamaduni za Kiislamu tumeziwacha. Bali na tamaduni za Kiafrika. Wacha za Kiislamu tumewacha na tukaacha tamaduni za Kiafrika. Kawaida msichana amependana na vijana watano wote wakamwacha. Aliachika. Kwa nini alipendana na wao kwanza? Alikuwa anatafuta nani na wao? Hiyo boyfriend, sio? Ama girlfriend. Hiyo ndio shida kubwa sasa. Hiyo ndio shida kubwa kwa sababu huyu alishajua mapenzi alafu anaumizwa na mapenzi. Unakuta mtu hakuli eti kwa sababu ya mapenzi. Hiyo ni hatari kubwa. Kwa nini? Wewe msichana natakana kutokamana na tukirudi nyuma kidogo. Ilikuwa ikiwa msichana amekuwa katika family, wazazi wanakuja. Wanakuja kwenu, wanakuja mzee habari hata kijana haji. Mzee anakuja anamuona mzee mwenzake. Naambia bana mimi mzee kwako nimeona kuna kuna mtu. Na mimi naona kijana wangu atakana majari. Ni mposea huyo. Na kijana alikuwa hana shida hiyo. Walikuwa wanakubali. Msichana alikuwa. Lakini leo hii haiwezekani tena. Imekuwa kwa sababu ya mambo ya social media, mambo ya mengi. Sasa unakuta watu wameingilia mambo ambayo kwamba ni yamekuwa haramu zaidi. Bali inakuwa sasa huyo msichana kuolewa anaolewa kuwa yeye ashafanya zina mara nyingi sana. Ameshakuwa mzinifu. Hii maudhui na mambo mengi sana ndugu zangu. Watazamaji kwa sababu huyu msichana atapata kwa kupendana naye sana kupendana akiolewa ataolewa sio tena bikira sio tena msichana ambaye kwa anatakana huyu msichana bali imeleta kwa sababu hayo mapenzi wasichana wanatumia nini madawa zile family planning zile zingine zinaitwa sije P2 na hizi madawa zinakuja kuadhuru. Mwisho unakuta msichana hazai tena. Maskini ya Mungu alisharibu kizazi chake. Sasa kwa sababu gani hii boyfriend? Sababu yeye boyfriend akimtaka hatumii mpira. Anambia mimi bana si kama mume wako wanadanganyana hivi. Naam. Mimi kama mume wako? Na maskini mume kinamdanganya. Alafu kile jamaa mwingine huko pia hivyo hivyo. Sasa hivyo hivyo anatumia madawa na tumemwambia mwisho akiolewa sasa yuko kweli. Itakuwaje? Matatizo makubwa. Kushika mimba bala. Akienda kupima na vimba na vidonda kwa tumbo. Kisa imetokana ni kwa kizazi chake. Sababu hiyo tabia. Hiyo tabia kufanya nini ya boyfriend and girlfriend. Hivyo hivyo na unaona ndoa zinavunjika kwa wingi. Naam Sheikh, na kuna wao ambao katika wale ambao wako katika mahusiano ya jinsia moja. Kuna wale ambao wanasema ni maumbile. Eti alizaliwa kisha akajipata kuwa yeye anampenda mtu wa jinsia yake. Sheikh, kuna jambo kama hilo ama ni nini haswa linapelekea watu kuingia katika mahusiano kama hayo? Mimi hiyo ni urongo. Ni urongo kwa sababu Mwenyezi Mungu alituumba na akatuumba akatufanyia kuwa kuna wanaume na kuna wanawake. Sawa? Akatuumba ndani yetu kuna wanaume na wanawake. Baada ya kuumba Adam, alimuumba Hawa. Kwa mbona hajamuumbia kidume mwenzake? Mbona akamuumbia mwanamke? Si ndio? Na kuna lengo kwa nini tunaumbia wanawake? Hata ukiangalia wewe mwenyewe ndugu yangu, ukiangalia mwanamke na wewe mnafanana? Hatufanani. Hamna kadi same? Hapana. Sasa wewe baji na mimi nazi kutabanda mjindevu yako sasa. Naam. I make sense ni bali nadhani ni ugonjwa fulani. Ni ugonjwa. Psychologically wana matatizo. Bali wanatakana waangaliwe vizuri. Kwa sababu hauwezi utapendaje mtu mwanaume mwenzako. Bali hiyo ni adhabu kubwa sana. Kuna wale waliofanya kama Moroto. Watu wa Moroto walifanya. Walifanya hivyo. Bali Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaadhibu adhabu kubwa sana. Kwa sababu ya kufanya hiyo kitendo ya kufanya nini? Ya watu wa kaumu. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambacho kwamba katika Uislamu ni mbaya zaidi. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu ambaye kwamba anafanya hizo vitendo ana laana ya Mwenyezi Mungu. Na ile kitu ambacho kwamba Mtume sallama aliogopa akhwafu ma akhwafu akhafu ummati al-amal qawm Lut. Ile kitu naogopa naogopea kabisa ugumu wangu ni vitendo vya watu wa kaumu. Na hivyo hivyo ndo watu wa Lut walifanya nini? Walifanya hizo vitendo. Waliacha wasichana kabisa kwa tamani. Sheikh, kuna mabinti ambao wanataka kudumisha ubikra. Yes. Wanapoingia katika ndoa. Yes. Hivyo basi wanaamua wao
watafanya katika njia nyingine tofauti. Itakuwa sasa wao si mapenzi ama mahusiano na mtu wa jinsia moja, lakini sasa wao wasichana kwa sababu wanataka kuhifadhi ubikira wao, wanakuwa wao sasa wanapitia mlango wa nyuma. Sheikh, adhabu ya watu kama hao ni gani? Adhabu yao ni kubwa sana. Ni kubwa sana, bali ya kuwa wao wana laana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni watu ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema turuduhum, muwafukuze katika manyumba zenu, watoke. Kwa sababu gani? Wanachafua society, wanaharibu society, society zetu zinaharibika. Na mimi naambia wallahi, hii kitu ikiendelea zaidi ni kwamba itakuwa sasa kutakuwa matatizo makubwa. Wanaume hawataoa wanawake na wanawake hawataolewa. Mwisho itakuwaje? Mwisho itakuwaje? Ndio kunapatikana ufisadi mwingi, bali inapatikana ukahaba mwingi, mambo mengi. Kwa sababu gani? Hakuna mwenye anatamani mwanamke tena. Anatamani mwanaume, mwanamke anatamani mwanamke mwenzake. Hata sijui mwanamke anamtamani aje mwanamke. Ama anaenda ku hizo. Kwa nini wewe unaacha ile njia? Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu amekuumbia. Amekuumba wewe upite kwa ile njia, sio? Yeye ndiye anakuambia wewe upite huko, alafu ukaenda ukatafuta ile njia chafu unatoka. Unaona ngoma? Sikumu mama. Unaposema kwamba watu kama wale unafaa uwafukuze, tuwafukuze majumbani kwetu. Mbona tusiwalete karibu? Ili kwa sababu ukwaleta karibu, utakuwa unawaambia yani unawapa mawili matatu, unaambia unachokifanya sio kizuri. Unaona? Kwa sababu ukiwafukuza wataenda, watajitenga na wao. Watasema hawa watu hata yani unakuwa kwa sababu akiwa pale wakijitenga, hatakuwa anapata ile elimu, hatakuwa anajua kwa sababu gani umewafukuza. Watu nao wanachokifanya inastahiki. Lakini wakiwekwa karibu, basi wakifunzwa ambapo unachokifanya haifai, itafika mahali atawaacha. Sasa unaonaje badili ya kutengana na watu kama wale, tukue marafiki nao ili wapate kujua, kwa sababu yani wajielimishe. Kwa sababu ukikaa nao unakuwa unamwambia unachokifanya sio vizuri, kwa sababu ukimkumbusha kila siku utafika mahali itamwingia akilini na ataacha. Lakini watu wengi katika jamii wakikuona kuwa rafiki na mtu kama yule wanasema hata wanaanza kuona ni kama huyu pia kwa nayo tabia. Umeona? Sasa kwa nini huyu ni rafiki yake? Unafaa mtenge. Lakini mimi naona haifai tu atenge. Na kulingana na maoni yako dadangu mtangazaji, hawafai kufukuzwa. Lakini ukiangalia katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mfano wa rafiki mbaya. Mfano wa rafiki mbaya ni kama mfano wa yule mtu ambaye kwamba anachomelea. Anachomelea chumba. Sawa. Na mfano wa rafiki mzuri ni kama mfano wa mtu anauza marashi. Sio? Yule mtu anachomelea chuma, ukiwa wewe ni rafiki yake, unavaa vizuri, uko karibu na yeye tu anachomelea, itafanyika nini? Sio unaweza kachomeka? Ama kaanuka ile moshi? Sio? Sasa hivyo na ukiwa rafiki yako yule ambaye kwamba ni rafiki yako anauza marashi. Yeye anatembea, wewe unatembea naye. Yeye anakapaka marashi. Watu wakisikia yeye na marashi wanasema jamaa hawa akafanya nini? Wananukia vizuri, si ndio? Hivyo ikiwa tutakuwa marafiki zao laala wakatupoteza. Wakapoteza vijana wetu, wakatupoteza watoto wetu. Sasa tutawapatia nasaha. Kabisa vile unasema. Tutawapatia nasaha. Lakini ikiwa nasaha hazifanyi tena kazi, tutafanya nini? Anaambia wewe kama ni wewe utafanya nini? Hufai kuchoka. Sheikh, kuna hadith. Umetaja wakati wa Mtume Muhammad SAW. Nikakumbuka hadith moja ambayo Mtume Muhammad SAW alikuwa anafafanua jinsi tunaweza kuishi katika jamii ambayo ina watu kama hawa. Kuna mmoja, Sheikh, utakosoa na pia utatupatia rai yako zaidi. Kulikuwa na kisa kimoja, alikuja mwanaume ambaye ni mmoja katika kutekeleza vitendo vya kaumu Lut. Yule mwanaume akaulizwa, ukimwona yule mwanamke uona nini? Yule mwanaume akasema akija anaona akadescribe. Kisha yule mwanamke akiwa anaenda akadescribe. Kisha wa pili akaulizwa, yule akija unaona nini? Akashangaa akasema mbona kawaida hapa hakuna kitu ambacho kinanishtua. Kisha Mtume Muhammad SAW akasema yule wa kwanza ambaye ameweza kudescribe, wanawake wote wanafaa kujitanda akiwa na wao. Na yule mwingine ambaye ameshindwa kudescribe, yeye hakuna kitu chochote ambacho kinatokea wakati watakosa kujitanda akiwa karibu nao. Sheikh, ningependa ufafanue. Kwa sababu unamaanisha kwamba yule mwanamke ambaye kwamba mwanaume naam, mwenye anatamani mwanaume mwenzake. Naam. Wallahi hiyo kisa mimi sijui. Nitakuwa nimekudanganya. Kama anajua mimi sijui. Sawa. Lakini ile kitu najua ni kwamba mtu yote ambaye kwamba anafanya kaumu Lut, sheria ya Uislamu
inamhukumu vibaya sana. Mm-hmm. Vibaya sana, bali haimsamehe hivyo. Mm-hmm. Sawa? Mm-hmm. Kwa hivyo tukiwa katika society, labda kama ni society ni serikali ni yao. Mm-hmm. Society kama serikali ni yao. Mm-hmm. Lakini madema serikali si yao, serikali ni tuko nazo zetu za Kiafrika ni wengi wa Kristo. Mm-hmm. Na hizo vitu kwa Wakristo ni haramu. Mm-hmm. Hawapendi. Hiyo ni obvious. Mm-hmm. Hakuna baba unamwona mzee. Nenda kaulize society zote. Naam. Za Kiafrika. Waulize hiyo jambo. Watakwambia eh, hapana. Mm-hmm. Na wao pia hata wao watawafukuza tu. Mm-hmm. Sababu anaogopa. Na bado wanalia sana. Naam. Wanalia sana kwa hilo kitendo kama hilo likitokea katika society. Mm-hmm. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu kwamba society zetu hazina. Lakini na wale wenye wako nani? Mm-hmm. Wameiga. Kuna wale ambao wako katika dini, yes, lakini wanatumia dini kujificha. Kwa sababu kuna huyu mdada ambaye ametuma message kwenye ukurasa wangu wa Facebook, amesema tusimtaje jina, lakini anasema amolewa na mwanamume, amolewa na huyu mwanaume. Akiolewa naye hakuwa anajua ana tabia kama hiyo. Lakini alipomuona, alipomuoa siku moja akampata katika ile kitendo na mwanaume mwenzake. Sasa anashindwa, anasema afanye vipi kwa sababu ni mume wake. Na akamuuliza kwa nini ulinioa basi kama unajua wewe ni mtu kama huyo? Akasema nilikuoa ili kuficha nini? Aibu yangu. Sasa anasema afanye vipi kwa sababu anasema akimwacha familia anamwambia hapana rudi nyumbani. Anashindwa ambie familia vipi kwa sababu hiyo ni aibu kubwa ya mume wake na anajaribu kumstiri. Hakuna stara hapo. Mhm. Huyo mwanamke anatakana aende aombe divorce kama ni Muislamu, aende kwa kadhi. Kadhi amueleze, amueleze kwamba ana matatizo na mume wake, aachanishwe. Aachanishwe kwa sababu hiyo sio ndoa tena. Kwa sababu huyo, nyinyi sijui kama mnaelewa. Hawa watu hawana tamani wanawake. Hawatamani wanawake? Naam. Wanatamani wanaume bana. Ukipita tu anakutamani. Lakini mwanamke, mwanamke vipi? Hata wewe mrembo vipi? Hata hana haja na wewe. Hivyo hivyo wanawake anatamani mwanamke mwenzake. Sasa itakuwaje na nikutesa mtoto wa watu? Hiyo ni mateso, bali mimi nikimhusia hata yule mwanaume aache mtoto wa watu. Mwache, Mwenyezi Mungu atamjalia na kiachana naye. Mwenyezi Mungu atamjalia atapata mwanaume mwingine mzuri. Lakini kuishi na mume kama wewe ni makosa makubwa. Naam. Haifai. Naam, naona mambo ni mengi lakini muda ni mchache sana, tayari muda umetushia. Ningependa Fatuma utoe kauli ya mwisho kabisa, alafu tuweze pia kukamilisha kipindi, tuweze kutazama makala ambayo Dr. Nazlin Bintimana ametuandalia. Alafu pia Sheikh, kuna mambo mengi sana ambayo tunafaa kuzungumzia katika kipindi, na inshallah ningependa kukualika wiki ijayo tafadhali. Sawa, Mwenyezi Mungu atujalie. Amen. Fatima, kwa mwisho mimi ningempa shehe akitoa kauli yake ya mwisho. Lakini mimi kwangu ningesema hivi. Nadhani kinachotupoteza sisi kama wanadamu, unajua sisi ni wanadamu na hakuna aliyekamilika. Kila mtu anapitia ile weakness yake. Ni hizi maisha ya western life. Sasa unaangalia pale pingi wanafanya hivi na sisi pia tunaiga. Sasa ifikie wakati ambapo tuache kuiga maisha hapa nje ili tuanze kufuata dini yetu inasemaje kama Waislamu. Na wenzetu ambao si Waislamu. Na Sheikh, kauli ya mwisho kabisa tafadhali. Kauli ya mwisho, mimi na wahusia watazamaji na wananchi kwa jumla na Waislamu hasatan kwamba tujiepushe na hizo tabia ambazo kwamba sio tabia nzuri. Sio tabia za Kiislamu na bali sio tabia za Kiafrika. Simple. Naam. Hiyo tuepukane na hizo tabia kwa sababu hazituhusu. Tuache wenyewe. Tuache wenyewe. Ukiona wanafanya waache. Waache wenyewe lakini usiige. Iga wale watu wazuri katika society. Wako watu wengi wazuri tu. Tunaweza kuiga. Si lazima tuige wale ambao kwamba hata tuwajui. Ujue yeye akaolewa, wewe unataka kuolewa. Kwanza tuachane na Naam, shukran sana. Shukran Sheikh kwa kuungana nasi leo hii. Nawe mtazamaji pia shukran, na kwa niaba wale ambao wamefanikisha kipindi akina mwelekezi wetu ndugu Fadhili Athumani, Ibrahim Wasike, Hussein na pia wote ambao wanaendesha mitambo kule juu katika sauti na wenye wananasa picha katika nyakaso. Tungependa kuwaaga mpaka wiki ijayo, lakini kumbuka pia kuna makala speciali ambayo tumeandaliwa na Ukhti Nazlin Bint Iman ambayo yatakuwa ni kutukamilishia kipindi, na kama umeingia kuchelewa kuna marudio, na inshallah kama umeingia kuchelewa pia waweza kutazama kipindi cha wiki ijayo cha An-Nashid kuanzia saa 10 mpaka saa 11 biithnillahi ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikumsalam.